huu iende kwa vishikwambi. Mnadhani labda mngetumia makaratasi na hivi mnatumia vishikwambi ingekuwaje? Kweli njia ya kidijitali ni njia ambayo inasaidia katika ukusanyaji wa hizi taarifa, kwa sababu njia ya karatasi kuna makosa ambayo yanatokea halafu huwezi kukosoa, lakini kwa njia ya kidijitali ikitokea ukakosea, kishikwambi chenyewe kinakuelewesha na unaweza ukarudia na ukafuta makosa. Ila ingekuwa kwa karatasi ingekuwa na tatizo. Alafu pia inasaidia katika kusevu muda, maana ingetumika muda mwingi sana kuanza kuuliza na kujaza. Ila kwa kishikwambi una press tu kwa aina moja halafu na swali jingine linafuata. Kwa mama tunamwaahidi kwamba kazi tutaitenda vizuri kwa hali ya umakini na itaenda kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ategemee sensa mkoa wa Kagera tunakwenda kufanya vizuri. Kwa kweli mkoa wa Kagera tunaahidi tutakuwa wa kwanza. Tutakuwa wa kwanza kabisa. Inshallah tutakuwa wa kwanza. Tulivyojiandaa na tulivyofundishwa